leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Wewe ukitaka kunivuruga, naomba mtajie wewe mwanaume. Ukitaka uone ukorofi wangu mimi, mtajie wewe mwanaume. Sina baba katika maisha yangu. Na wewe Judith, tushimiane. Afadhali toka katika nyumba yangu. Nyumba? Nyumba gani Alex? Wewe una nyumba hapa mjini? Mimi wallahi wa billahi bwana majariwa, niko tayari mizahara hata hii nyumba nimpe. Poteli mbali. Hii nyumba ni ya mdogo wangu. Next time nikirudi nikute mmeshafungasha vitu vyenu fuso linawasubiria muondoke. Kwanza fuso kubwa. Kwenye bodaboda mmejipaki wote na nguo zenu mnaondoka mmetuachia nyumba yetu. Uhuru na gharama zake kuanzia saa 2 kamili usiku Jumatatu mpaka Ijumaa na saa 3 kamili usiku siku za Jumamosi ndani ya Mambo TV Swahili.